kwanza hapa pone malizie kwa nini Young Z yako yako imefanikiwa zaidi kwa sababu wewe ni alikamwe au kuna kitu cha ziada ambacho wewe unakifanya kinapelekea kwamba tawi lako limeepa zaidi. Kabla hujajibu alikamwe niongezee hapo hapo mimi huwa napenda kuwa mkweli sana na mtu akifanya vizuri nampongeza. Nilikuwa nazungumza na Dismas Teni. Anasema Young Africans wamepata kijana mahiri kweli kweli. Mtu kweli kweli na kijana mwenyewe ni Ali Kamwe. Dismas Teni ana appreciate sana ubunifu wako na mimi pia niwe mkweli kabisa. Ali Kamwe ni miongoni mwa vijana katika ardhi ya Mama Samia. Wana ubunifu mkubwa sana. Na ndio maana nimeongezea hilo swali lako kwamba kwa sababu ni Ali Kamwe ama ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kuanza mbali zaidi, kuiwaza kesho zaidi pamoja na kushirikiana na viongozi wenzako. Karibu. Kwanza ni pokea hizo pongeza Dismas Ten because ni brother yangu ambaye alihusika pia kunifundisha baadhi ya vitu kwenye usemaji. Mimi bahati niloipata nilikuwa chini ya wasemaji wote kuanzia Dismas, wote nilikuwa niko chini yao. Of course nilikuwa nafanya kazi kwenye media lakini nilikuwa napita pale kuchota maarifa, kujua wanafanyaje kazi, nikiwa najua wakati wangu ukifika nisiwe mgeni au nisiwe mpya kabisa, nijue pa kuanzia. Sikupata bahati ya kufanya kazi na Jerry Muro. Of course moja katika vitu ambavyo ningetamani vingenipitia kipindi ambako Jerry yupo na mimi ningekuwa pale na yeye alikuwa na vitu vyake na style zake, ningeweza angalau kuchota mawili matatu. Kwa hiyo nimeshukuru sana Dismas Ten, yupo pia Hassan Bumbuli, wapo wengi ambao nimejifunza mengi kutoka kwao. Kuhusu tawi la Young Z, idea kwanza ilikuja vipi? Tulikwenda kwenye tamasha letu la wiki ya wananchi. Kwenye ile tamasha vitu viwili vilichukua attention ya watu wengi. Kwanza idadi ya wanayanga ambao walivaa jezi mpya kwenye tamasha lile. Yanafikiri hakujawahi kutokea tamasha ambalo club mezindua jezi alafu wakaja kwenye tamasha watu wengi karibia 90% wamevaa jezi mpya za msimu. Namba mbili ni idadi ya vijana ambao walitokeza kwenye tamasha lile. Wakati Alibia anaanza kazi yake ya kupiga muziki pale. Crowd ambayo ilikuwa inacheza juu tukawa tunaiangalia kuona vijana wengi ambao walikuwa wanaburudika na ule muziki. Tukarudi kwenye mfumo wetu na mkurugenzi. Tuangalia mfumo wetu wa mashabiki na wanachama ambao wamejisajili. Tukagundua licha ya vijana wengi wale kuwa wamenunua jezi na wamekuja kwa wingi viwanjani, lakini hawapo kwa namba kubwa kwenye mfumo wetu sasa wa kielektroniki wa wanachama. Tukagundua kuna 12% tu kati ya wanachama wangapi sasa hivi tuko nao mkurugenzi. Kama 100,000 wanachama kama 100,000 hivi. Ni 12% tu ndio vijana wa age ya miaka 18 mpaka 35. Nikamwambia mkurugenzi, hawa vijana wote hawa ambao tumeona kwa Mkapa, yani tufanye tu wale wote wale walikuwa wanachama, tukishapata hela nyingi tu hapa. Na hawa tunasema vijana hawa ndio akili, yani taifa lolote lile, akili yake ya kazi ipo kwa vijana. Taifa lolote duniani, maendeleo yake, akili yake wana target kwa vijana. Hawa kwa nini tunawaweka mbali? Hawapo na club. Kamwambia bwana, mtu create kitu ambacho tutawafikia kirahisi. Kwa hiyo kwa watu kaanza kufanya research, hawa vijana kwa namba kubwa wanapatikana wapi? Okay. Unaelewa? Na tunawafikia vipi? Tunaweza tukawa motivate kwa namna gani waje kwenye club yao? Kuna kundi la vijana ambao wao Yanga kwao ni starehe. Yaani haya mambo mkurugenzi anaeleza katiba, yaani wao hiyo message hiyo waga ingii. Yaani kwao Yanga ni sehemu ya starehe, kwamba kapendeza, kakamata goma lake, aenda kwa Mkapa, kashangilia, karudi nyumbani kujipongeza. Yaani ni sehemu ya starehe klabu yao. Hawa nao tunawafikiaje sasa tuwaje wawe karibu kwenye hiyo starehe yao, lakini tuwape elimu kwa maana Yanga pia inakuhitaji hapa, inakuhitaji hapa, ufanye hiki, ufanye hiki. Tukasema tuwaende huku ambako wapo kwenye mitandao, huku ambako vijana wengi wanajiunga huku, tuwaende. Kwa tukakata umri wa miaka 20 mpaka 35. Tukasema 20 mpaka 35 hapa hawa vijana hawa wanaweza kuwa wanachama wa klabu yetu. Challenge ikaje, bwana vijana umri wao wanaga hela huko. Mbona sio kweli? Tuende tuwaende. Tukawaendea, tukazindua lile, tukafanya kulaunch jina la tawi, tukaanza movement, tukawa wanachama. Ndani ya kipindi kifupi tu mkurugenzi atakuwasha. Kipindi kifupi tu. Na hapo kwenye jina watatukumbusha Ali Kamwe. Ilianza jina jingine. Tulianza na jina la Gen Z.
of course ni jina maarufu sana duniani, Generation Z. Kwa watu ambao wanasoma somo watakuwa wanaelewa Generation Z ina maana ni generation ya vijana ambao wanasema ni wa kidijitali. Wenzetu hapa Kenya wameitumia Gen Z vibaya. Kizazi cha mwisho. Lakini Generation Z maana yake ni kizazi cha ulimwengu wa kiteknolojia, kidijitali ambao wapo. Z 2000 kuanzia mwaka 2000 tupo 2000. Kwa hiyo hii ni mambo ya mwisho. Nyuma zamu ndo kuna Generation X wakina Mkai sasa. Sasa baadaye mtu mmoja akaniambia mwenyekiti, hili jina tutakuwa hatuna uwezo wa kutamba nalo sababu lipo tayari, yani ni jina la kidunia. Ndio. Tafuta jina letu ambalo lina upekee wetu, kitambulisha mahala mtu anajua au ni Yanga. Kwa tukasema okay, tutumie Young Z kwa maana ile Yanga, alafu ile Z ile ambayo ina represent generation ile Z, tubaki nayo. Kwa tukatumia Young Z. Kwa tukachange tu jina pa kutoka Gen Z kuja kwenye Young Z, tukapata uniqueness yetu ambayo ikitamkwa popote unajua hao ni vijana wa Young Africa. Sasa tulivyotangaza watu wajisajili kwenye tawi letu, alhamdulillah, ndani ya wiki mbili wiki tatu kapiga wanachama 500. Hao sheikh wamelipa shilingi 1029 ada yao ya mwaka. Ada ni shilingi 1024 kwa mwaka, 1500 ni kadi, unalipia kadi. Hao watu wamelipa hela zao zote. Watu 500. Yaani hadi sisi projection tulikuwa tumeiweka imeenda tofauti. Sisi tulitegemea 500 tutapata baada ya miezi miwili mitatu. Tuo kweli. Yaani hatukutarajia kama ndani ya wiki mbili tutapata wanachama 500 ambao wameshalipa. Okay, hapo hapo kwenye kulipa. Wanasema unapolipa unapaswa kupata kadi yako ya wanachama ama ya ushabiki. Tayari mshawapatia, maana yake kuna wengine naona kwenye mitandao ya kijamii huko kama wana Ni mimi naelewa hoja zao. No. Na nimeweka vizuri kwamba sisi projection ilikuwa miezi mitatu. Kama tukipush ndani ya miezi mitatu siku 90 hizi tutakuwa tumeshapata wanachama 500. Imekuja wiki mbili wanachama washafika 500. Maana yake sisi sasa kama idara ya habari na idara ya wanachama na masoko tujiadjust kwenye plani za miezi mitatu, tuzirudishe kwenye plani za wiki mbili. Kwa masaa okay. Tulipanga ndani ya siku 90 tukafanya uzinduzi. Imeshatokea ndani ya siku 14. Tunafanyaje? Tunajiadjust sasa, tunarudi hapa. Tukasema kwanza tusianze kuwaita watu kuwapa kadi zao moja moja. Tukawape kadi kwenye uzinduzi. Okay. Na uzinduzi tunaofikia ni uzinduzi mkubwa. Si hatuendi kukutana tu pale, ni uzinduzi mkubwa. Sheikh, unaposikia uzinduzi ni uzinduzi mkubwa, yani ambao mtu akiondoka kwake akija akirudi anakwenda kuchukua vijana wengine wawili. Twendeni mkajiunge na ile tawi. Twendeni mkajiunge na Yanga. Nataka mtu akija pale a enjoy. Kurugenzi ameshatoa breaking news hapa. Kwamba weekend hii ndio tutakwenda kufanya uzinduzi mkubwa wa Young Z. Wapi? Tutakuja kuwatangazia eneo ambao utafanyika huo uzinduzi. Uzinduzi mkubwa kule. Napo mkae utaalikwa. Na mimi ningependa siku hiyo kipindi kifanyikie pale. Either labda cha asubuhi au cha usiku. Sababu tutaanza asubuhi mpaka asubuhi yake. Imeisha ile. Yaani ukija asubuhi leo unarudi nyumbani asubuhi kesho. Imeisha ile. Hilo limepita. Unajua Young Z slogan yake unasema ujana hautaki stress. Kwa ukiingia tu ile eneo, stress zako unaacha huko. Kwa hiyo uzinduzi rasmi utafanyika weekend hii. Tutakuja kuwatangazia ni Jumamosi Jumapili huyo. Jumamosi Jumapili. Jumamosi yake tu. Sawa. Ni tulikuwa tunaangalia Jumamosi na Jumapili. Tukasema Jumapili watu wakija watashindwa kwenda kazini Jumatatu. Kwa hiyo tuwaweke Jumamosi. Tuje turuke pale. Tuamkie Jumapili watu wakapumzike. Kwa hiyo Jumamosi tutakuja kuwatangazia ni wapi. Uzinduzi kama tulivyowaambia ni uzinduzi mkubwa, uzinduzi wa kipekee ambao maybe tu engage sponsors wengi ambao wametafuta pia bara katuingie sisi hapa tuweze kupata mileage ili tawi. Kwa hiyo wanachama wangu wa Young Z ambao uko Morogoro, upo Dodoma, upo wapi, unapoisikia sauti hii ya mwenyekiti, jiandae weekend uje Dar es Salaam kwenye uzinduzi mkubwa. Okay. Sasa mipango iko vipi? Mipango hapa nielezewe mkurugenzi kidogo. No. Young Z kwa mujibu wa katiba 500 hatuwezi kuendelea. Of course nimepata request nyingi watu wakitaka kuendelea kulipia. Okay. Lakini katiba sasa inatubana, atakuwa tayari na 500 mfunge. Itoshe. Umeelewa bwana? Lakini mkurugenzi hapa, yeye Yanga tuna bahati tumeajiri mtu smart kweli kweli kwenye idara. Always anakuja na solution. Yeah. Tunafanyaje hili jambo tuweze kuwafikia watu wengi na Yanga yao iweze kuwahudumia. Akaniambia tutengeneze vitu viwili. Cha kwanza tutengeneze kitu kinaitwa Young Z Taifa.
Okay. Ina maana wanachama wetu hawa ambao wamejiunga hawa sasa wanakuja kuingia rasmi kwenye yanzi taifa. Okay. Yani taifa ni yani Tanzania nzima hawa ndio wawakilishi wa yanzi. Yeah. Katika hawa wakilishi kwa sababu wanatoka mikoa tofauti tofauti. Kuna watu wa Dodoma, kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa Tabora, kuna watu wa wapi? Mpaka Marekani. Mpaka Marekani, mpaka nje nchi tuna watu wetu. Kwa hiyo tulichokifanya sasa tutaivunja vunja yanzi. Kwamba kutokea pale kama kuna mtu amejiunga yanzi taifa anatoka Morogoro, tutamteua yeye sasa kuwa kiongozi wa yanzi Morogoro. Aende akatengeneze branch ya yanzi Morogoro ya watu 100. Kwa hiyo kwenye huu zinduzi tukaofanya Jumamosi, miongoni mwa ajenda zake ni kuanza kutengeneza branch zetu. Kiondoka pale umekuja kama unatoka Arusha, tunapeana muda fulani katuletee vijana wengine 100. Kwa hiyo uzinduzi wa taifa utakuwa hapa, lakini pengine ndani ya muda mfupi utasikia nzima kuzinduliwa Morogoro, enda kuzinduliwa Arusha, enda kuzinduliwa Bukoba. Tunaanza kutanua sasa matawi yetu. Kwa hiyo nikamwambia mkurugenzi ni idea nzuri na ni idea ambayo sasa vijana ambao wameshindwa kuingia wataingia kwa wingi. Kwa hiyo hata yanzi taifa itavunjika itakuja yanzi Dar es Salaam. Oh. Ehe. Hadi kuna yanzi Dar es Salaam pia nayo itakuja ambao taanza kwenda kwenye mikoa. Tuna vijana wengi sana Young Africans, wengi sana taifa hili. Tunataka tuwatie kwenye mfumo mmoja wakae na wao sasa kwenye hatua na kuzidi kwenda mbele na wao waanze kubenefit na klabu yao. Unajua one of the benefit ya wewe kuwa kwenye Young Z kwa kijana. Sasa hivi hapo inawezekana umemaliza chuo. Kupata kazi unajua kwa vieti ni jambo moja. Lakini vieti na connection ni jambo lingine kubwa zaidi. Crown Media. Hapa ni nyumbani.